spoken. Yo, ni story fani na kusho, refanya tena. Najua heri ukwe broke kuliko ukwe broken. Kwa broke ni situation uneza change. Yo, nimeishi kuchukia mamode na mokoro alikuwa mwalimu. I'm sorry kakina kabansora, pia mini mwenda wazimu. Swambia huyo mheshimiwa, sisi jo hatumuheshimu. Kame jitia toke CBD kwanza tumuibie simu. Ningekuwa willing kuresign, ningekuwa William Ruto. Kitu alitupea ni promises, kitu ilifuata ni majuto. Hatujui tutaenda wapi, tabidi wao wamekwenda huko. Mafala wa shatax ganji hata kabla ingie kwa mfuko. Kwa national anthem haki inafaa kuwa ngao na mlinzi. Kwa ground hakuna haki, hata mwenye anatongoza ni mwizi. Siku za mwizi ni 40, zake zilishapita hata 60. Kuna vioja mahakamani, parliament kumeja vitimbi. Mheshimiwa simama, tujali kawe ndo mwenye kiti. Sindo tulikupea kura, so sindo wenye hiyo kiti. Spendi vile mnabonga mafi, mkitufanya vitu za ushiti. Hatuwezi kwa tunalala njana, nyi kwenyu mnadimbu wa fiti. Siamini mlituzia sera, ndo tu mkatuuze. Mmoja wetu akidedishwa, ati lazima kwanza mchunguze. Na karawa akidedishwa, kuna mtu atatresika. Hizo viswahili mnatupiga, mnafaa kwanza mpunguze. Yo, tunajivunia kuwa wa Kenya. Dhoni kagava ya Kenya inajivunia kuwa natumegenya. Wana create laws mpya ku make sure ni ngumu kupenya. Kabla mwanze kututax, mbona kwanza msitupatie wira? Msituzie uoga yo, sisi hata si waristi. Mjue hii ni kionjo, kwa rodi tunafanyanga vitu risky. Godo inatufungua macho, kitu inafaa ku illegal ni whisky. Mbona uchukue chwani ya kibandaski na uneza chukua mita Kempinski? Oh, nimesahau hizo tulibigi zina kwanga zenu. Zakayo shuka, ama uko state house tupige debut. Juu natukulisha shida, tabu ndo imejaa kwa menu. Event ni occupy streets na jiji ndo main venue. Yo, I wish naeza toa e-hat. Ndo ni kueshua kuna kitu ineza ni hat. Sio ni shangi feelings, juu atadhani ni stunt. So all alone, na face hizi demons zina ni hunt. Yo, ni painful, sio hizi shit sa zingine ni painful. I want no games, hata siku wangi playful. I don't wanna lose it, so najaribu ku stay cool. Hata ma day one, so kwa hapo day one, wanapotea day two. Life ina ni drive crazy, inaitaji shofa. Snapbase ya kudoze na Tracy bro ni doze kwa sofa. Si afford shit, hata kukiwa na offer. Nikiwa ido na shindwa nishike loaf ama nishike loafer. I don't wanna go back home, kaba doze ja make it. Yo, so na back is too, nikitry ku make it. True to myself, mini real, I don't fake shit. Nite lona juu niliamua ku break hizo friendships. Anti, babu, uko juu kuko aje. Uku chini nkungumu, hata sijui itakuwaje. Hakuja kuwa the same jo, tangu mtu ache. Mungu akiuliza watu anahitaji baraka, si mtu taje. Heh, juenyewe uku life si rahisi. Wana smile tundo nifiche uchungu na hisi. Na feel ni kabado hamko mbali na sisi. Sisi iri tapatana tukiondokea pia sisi. Yo, spati keroma, watu walika ndo wananialika. Spati kazi, misi kitabu, hakuna mtu wananiandika. Niko kwa jani yenye street destination na time yenye ndafika. So ganji kiasi na shika, na make sure zimenishika. Yo, and the cycle continues. Leo zishike, kesho zishike kuliko jana. Yo, and the cycle continues. Niandike doba mbaya leo, kesho mbaya kuliko ya jana. Difference ni nyi mnangangania, mimi nangangana. Sa zingine nachanganyikiwa, juu ya hizi dawa nachanganya. Trap, ndo inakuanga dawa ya panya. Dhuku dawa ya marat ni kuwasaka na kuwasanya. Yo, so I hope history ita get better. Better days na fakuzi chase pia ama zitajileta. Najua ipo siku, dhonika iyo siku inahepa. Ikifika ndakuwa relieved kama dha ametoka leba. Yo, for now I guess ndakula tungumu. Sapa sa zingine ni juice cola na mangumu. Hata nikilala njaa bado huwa nashukuru Mungu. Jua kuna siku moja yenye mimi nishaishiwa na nguvu. Na ndaisema na nguvu. Broke not broken. I'll see ya. Defanya tena. Sana kujamo clock kakao.